na guthererie tondu gaka ni kanya kohoro kuma metumi ndigi maguru ritwa riakwa ni Sera Wambui wa Mwangi. Negatho muno makiria Wambui wa Mwangi ni gutumenithia ndetweyo kuma thiini wa Ceceni imwe ya utari wa Kura thiini wa kaunti ya Murang'a wakorwo gitutariria ihingisha kana iremithia imwe iria ciuma kuo uhoro wigie kimskit imwe kwaga kuruta wira no tuguthie na mbere gukumenyithia maria mothe meguthie na mbere uhoro wigie mutaratara wa utari wa Kura Ceceni itiganite thiini wa icigo itiganite kaunti itiganite kogwo ndugathenge mitambo-ini kwa ihinda riri tugukorwo tugithie thiini wa giikaro kia Bomas goko mucii wa Nairobi tugukorwo tukinyitanira na Kimani wa Ngujiri kahinda gatari kuraya uria ugukorwo akiaria na kamiti umwe wa haya ndiramenyithio ati tugukorwo tukinyitanira na mundu ugwitwo Kimani wa Ngujiri kwa ihinda riri uria ugukorwo akiaria na umwe wa commissioner kamiti ya NCIC ya urumwe na wiguano makorwo magitereba kwa ihinda riri. Kimani, agikorwo ni urajigwa? Shida imekuwa tu hiyo issue ya wajina. Wajina imeleta shida kiplani. But anza niko sawa. Thengio muno uratwamukira imwe kwa imwe kuma goko Bomas goko turarumanira na uria mihango ikihana thutha wa muthenya mugima wa mihango ya Uikia wa Kura na ni njui a Kenya ni magetinda na mihango na ni magietereire niguo makione ni atia moimirira maguikorwo makihana na ndarora uria andiki aitu a mohoro maragithie na mbere na kurumania na uhoro uyu kuria kundu gwitwo mwena wa Westlands gukinyeria kindu thaa imwe hau na ndagika 15 polling station ya kundu gwitwo Westlands no iguthiaga na mbere na Uikia wa Kura na ririkana mwandiki witu Mora wa Gunya ni gukoretwo atutariria mathaini ma kiroko ati ni gukwambita kugia na gucerithirio kwa Uikia wa Kura na IBC ni rakiugete ati ni gukorwo ikiongerera mathaa kuringana na mathaa maria macerithairio mathaa-ini ma rucini kogwo ngwiciria no IBC rakigeria kuhingia kana kiraniro kiu kiao na kundu gugwitwo Kasarani mundu gwitwo Moro wa Ndungu mwandiki witu arauga ati mihango ya utari wa Kura ndekirira mbiriria no IEBC nirakiuga ati mihango ya utari wa Kura kundu na kundu ni kiambiriirie na ngugiciria no rakiamukira imwe cia namba kuringana na uria cigikiritwo thiini wa screen ya TV yaku toria ngukwireire ni ati ni tugukorwo tukiaraniria na umwe wa makamishina thiini wa kamiti ya NCIC niguo akorwo agitumenyithia hihi kuringana na ritho riao marona maundu mageikarite ati. Asante sana na tutazungumza kwa lugha hii ya Kiswahili ili kwamba tukaweze kuelewana pamoja na watazamaji wetu. Asante sana. Na ningependa nikupatie dakika moja ili ya kwamba ukaweze kujitambulisha kwa mtazamaji wetu. Asante sana. Kwa majina mimi ni Danbas Makori, commissioner katika tume ya Uwiano na Utangamano ya kitaifa NCIC. Asante sana na karibu kwa Kameme TV moja kwa moja. Na ningependa nijue imekuwa siku ambayo imekuwa na shughuli si haba wa watu kwenda kupiga kura. Sijui kutoka penye ambapo umekaa unaweza kusema nini kuhusiana na siku ya leo? Katika macho yetu tungependa kupongeza Wakenya sana. Tungependa kupongeza Wakenya kwa sababu Wakenya kwa ujumla wamezingatia amani. Kumekuwa na incident hapa kidogo hapa na pale na hiyo ni criminal issues, lakini ngale nchi yote Wakenya wamekuwa watulivu na pia viongozi wamekuwa watulivu pale kwa na shida hoja zingine kuna na shida alafu wanaongezea kuchocha, lakini pale wanataka kumekuwa na shida wanasema tutulie tupate mwafaka au tupate njia ambayo itatusaidia. So nipenda kupongeza Wakenya wote na pia viongozi wote pongeza. Lisi imekuwa siku ya fanaka, though kumekuwa na changamoto hapa na pale vile umeripoti, lakini overall kumekuwa vizuri. Yes. Wacha tuangalie hii safari tangu pale siku za hapo awali wakati ambapo siasa zilianza kuwa zinachacha na hadi ikafika siku ya leo. Sijui katika hii safari yote labda tuseme kitu kama miaka miwili hivi ama mitatu ama wacha nikurudishe nyuma hadi pale ambapo
Rais Uhuru Kenyatta waliposalimiana na mwenzake ule Raila Odinga, ni mambo gani ambayo yamekuwa magumu zaidi kwa tume ya NCIC katika hali ya maandalizi ya uchaguzi? Ya kwanza tulijua kwamba ukiangalia historia ya Kenya, wale ambao leta vurugu na wale ambao leta chacha haswa katika uchaguzi ni wanasiasa. Usisahau kwamba siku ya kawaida wewe hata jirani yako mmoja, kama ni matatu, kama ni duka unaenda kununua, kawaida maisha yako yanakuwa zaidi. Tulijua kana kwamba itakuja. Kulikuwa na kampeni za hapo awali before hata kukuwa ile official campaign period ya IBC inatupatia kawaida. So tulijua kwamba tusipoongea na wanasiasa, tusipoengage nao kutakuwa na shida. So kama sisi tume behind the scenes tuliongea nao kidogo baga, tukamwambia msisahau kwamba nchi itabaki, na ukizingatia amani, ukileta cheche si lazima utapata kura, ukizingatia amani. So ilikuwa changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili ndio ili issue ilikuwa period ya COVID. Ikachange dynamics mingi sana nchi yetu. Ya tatu ni kwamba sababu ya COVID pesa imekuwa shida kupata kwa hiyo kazi. Ukiangalia vitengo vyote vya serikali, ikifika padi fedha kumekuwa na deficit kubwa. So operations zinakuwa limited kwa sababu una mandate ya kitaifa inafaa kwa kila pahali, lakini ukiangalia zile fedha uko nazo zina restrict kidogo, unaona. So ukiangalia changamoto ilikuwa ngumu, lakini tulikuwa tumeamua kutoka hapo awali lazima uchaguzi huu lazima liwe lilewalo ikuwe uchaguzi wa amani. Kwa kimombo nasema tulikuwa tuna midwife uchaguzi, ndio Kenya transition kwa amani. Usisahau kwamba hii tume iliundwa kwa sababu ya 708. Tulisema hata ifanyike nini hatuwezi rudi hapo. Tumeengage vitengo vya serikali, tumeengage wananchi, tumeengage wanasiasa wenyewe, all stakeholders to make sure kwamba tukue na amani sahihi. Na tuna hope especially visa kura zimeanza kuhesabiwa sasa. Message yetu ilikuwa kwa Kenya tuwe watulivu, tungoje. Na ukienda mashinani uwe Kericho, uwe Kiambu, uwe Kuresoi, uwe Molo, wananchi, ile imenifurahisha mimi kwamba wananchi wao wenyewe wamesema sisi tunataka amani. Hata kama mtu wangu hajashinda, mimi sienda kufuruga kwa sababu mtu wangu hajashinda. Na hii inatufurahisha sana. Yes. Lakini hata unapozungumza hivyo, ningependa labda utuelezee, najua unapoangalia siku vile ambavyo imekuwa tulivu, yes. Bila shaka unaweza kusema kwamba haya ni matunda mazuri ambayo mmevuna. Yes. Lakini ni mikakati ya aina gani, kando na kuzungumza tu na wale ambao ni washikadau katika serikali, katika idara tofauti, ni mikakati gani tuseme kwa mfano ya kisheria? Kuna sheria mpya ambayo labda mmetunga ambayo imepitishwa ili kwamba ikaleta kusaidia kazi yenu? Asante sana. Unajua changamoto kwanza, vurugu huwa leo. Ukiangalia historia yetu ya Kenya, vita ama vurugu inaanza uchaguzi kiisha, matangazo kianza vile tumeanza kutangaza hapa sasa. Unaona? Especially ile ya mwisho, ile official chama na kitaja mshindi ni huyu, hapo ni vurugu inaanza. Ya kwanza jana sijui kama ile report yetu tulizindua kamati teule tunaita eminent panel ya kuangalia mambo ya mediation. Hiyo list tukapatia pande zote, kusema mmefurahia hiyo orodha, mmefurahia watu ambao wanaheshimiwa. Tusingoje kukiwa na shida tu Kofi Annan marehemu, tusingoje watu wainja kuja kutatua shida zetu. So tukasema ndio tunatarajia kuwe na amani, lakini kukuwe na shida, naona amedhulumiwa katika uchaguzi huu, tukasema tutachagua kamati ya watu 15 ambao wanajulikana, bishops, former generals, chikadi, na pia ya kwanza for the first time tumeweka representative wa vijana wawili, sababu nchi yetu ni 75% youth. That is one of the things tulisema hiyo lazima tuweke. Ya pili, ukiona pali nchi yetu imetoka pia, usahau kwamba uchaguzi ukiisha, matangazo yakifanyika, ni mwanasiasa atasema mimi sijaridhika ama nimedhulumiwa, sifurahi. So tulikubaliana na mahakama kuu na pia na idara ya DPP kwamba kuna special courts
first of all ya hate speech na election electoral violence. Zile kesi zimefanyika leo. Fast track. Unajua shida kwamba ni Kenya leo ukifanya makosa ama nifanye makosa inachukua miaka 4 before kesi ikuwe iamuliwe kama mahakama. Unaona? So mahakama kuu imetoa orodha ya siku kadhaa steps ili itafanyika ku fast track ndio sasa ujue utapata haki yako haraka sana. Unajua shida hapo ni kuona ni maana watu wanakasika sema hapana mimi naribu. So ile kuwa na shida saa hii unaona mahakama judgment unaona kama juzi kulikuwa judgment wale appeal asubuhi by jioni uamuzi umetoka. Unaona hiyo ndio inasaidia at least kuleta kutuliza amani. So tu collaborate na mahakama kukiwa na shida fast track maneno na kusikue na furugu. Yes. Umesema jana ilikuwa ni report ilizunduliwa ama ni jana ilikuwa report committee kuna tulizindua committee special inaitwa eminent people. Kuna Ole Sapit, kuna Bishop Buheria, kuna General Opande, ni list refu ya watu 15 ambapo kukikuwa na shida watu tutangojea Kofi Annan, tutangojea hao tumemwona na pande zote wakubaliana hawa ndio lazima pia uende ukimbia mahakama. Zile ni kusikizana tunasema okay yenyewe tuongee kama last time. Unajua last time 07 mahakama haikusaidia. Sura ni tibia kila Kofi Annan na mheshimiwa Jakaya Kikwete alikuja kutoka Tanzania pale wakatupatanisha. So hii team ya kupatanisha wagombeaje kutoka wa urais mpaka hata wa chini kesi zote badala mahakama ni pesa mingi. So badala kukimbia mahakama tuseme tukubaliane ndio tuokoe nchi yetu. Yes. Utanikubalia niseme hivi kwamba kila wakati ama mara mingi na sijui utaniambia ni namba aina gani ama ni idadi aina gani ya ripoti ambazo mmezindua zinazohusiana na mambo tofauti. Yes. Lengo lake ni moja tu, labda kuleta ile amani, uwiano, lakini zile ripoti kwa mara mingi hazitumiki, ziko na misamiati tamu, lakini saa zingine zinapigwa tu na vumbi pale kwa ofisi. Sijui itakuwaje, ni pesa tu za wananchi zinatumika ama zile ripoti zinatumika wakati upi? Ukiangalia ripoti tulizindua I think May ikiisha inaitwa hotspot mapping ilipata coverage nzuri sana. Na tumefuata hiyo ripoti kabisa. Idara zote za serikali zimefuata hiyo ripoti. Deployment imefuata hiyo ripoti. Kwa kimombo inaitwa non-state actors. CSOs, NGOs wale ripoti kudeploy. Nilipigiwa simu na watu wengi wasema tupatie ripoti yenu. Hata saa hii deployment ya wale wanaangalia mambo ya election observers na monitors. Hiyo tu walikuwa wanafuatilia kwa sababu hauwezi kwa kila pahali. Wala hapa unaweza kuona shida wapi, wamefocus hapo. So hiyo act report ya pili mwezi wa 2020 mwaka 2020 tulizindua inaitwa roadmap to peaceful election. Ndio maana hiyo phrase inaitwa election bila noma imetoka hapo. Kulikuwa na 6 reasons mara 6 kwa sababu kulikuwa na shida ya Kenya, lack of trust kwa sababu wanasiasa, shida ilikuwa na nchi. Ukiangalia hiyo report yetu tulifanya, tumefuata mwafaka vile ilikuwa tu. Ndio maana tumefika hapa hivi. Ndio maana tumekuwa mashinani, tumekuwa na mikakati kila pahali. Hiyo report yetu kwa sababu pale sisi tunatoka na kubali na wewe hapo unakweli report mingi ya serikali ni mzuri sana. Zinakuwa vumbi kwa shelf tu huko. Lakini sisi tulisema hapana. Stakes ni very high. Kwa transition lazima tufanye kile lilalo juu chini to make sure kwamba hii transition tuko nayo kama nchi ikuwe na amani. So ripoti zetu ukiona tumefuatilia. Na labda swali lingine linalohusiana na hizo ripoti ni zinafikia mwananchi wa kiwango cha chini vipi? Ama ni vile tu tukishakuja sisi kama wanahabari tukishaonyesha kuishia hapo, inafikia mwananchi kivipi? Kuna zile zinafikia wananchi, kuna zile pia si target city mwananchi vile. Unajua kuna nikitaka ufanye kitu mimi nitakwambia. Sitaambia rafiki yangu. Juu nataka wewe ufanye. So nikitaka kuna ripoti zile napima niambia wana vitengo vya serikali hii ni yenu. Mfanye jambo 1 2 3. Na kuna zile zinafika za wananchi. Kama hii hotspot map ilifika wananchi tulikuwa tumefanya peace caravan for example. Tumefanya peace caravan Kisumu, Kericho, hiyo border hapo Muhoroni. Tukifika hapo hivyo wananchi wanasema ile ripoti mlisema ya hotspot. Hapa si hotspot. Hapa tunapenda amani. Tukaenda Wasingishwa tuambie hivyo, tukaenda Mombasa. Kwa hiyo wananchi walijua NCIC imesema kwamba Mombasa ni hotspot. Unajua Nairobi ni hotspot. Ile ilikuwa Mathare. Tumeme Mathare na Kibra na Kawangware. Akasema nyinyi mlisema Mathare ni hotspot. Kwa hivyo ile iliwafikia. Lakini hiyo tukifika kwa sababu ndio wajitahadhari na kuwe chonjo na sikubali kuchochwa.
walinde amani yao. Na ndio sasa tumefurahia wananchi kwamba wamelima, ukienda Moroni, ukienda Kericho, ukienda Uasin-Gishu, ukienda Nakuru, ukienda Githurai 45 wamelinda amani. Yes. Wacha tuangazie kidogo kuhusiana na muda huu ambao kampeni zilikuwa zimeshika moto na wanasiasa walikuwa wanarushiana cheche za maneno kutoka upande wa kulia kushoto. Sijui ni kana kwamba kuna yeyote yule ambaye aliwahi chukuliwa hatua na ikafika hadi mwisho. Ukiangalia before nikujabu nipatie context. Ukiangalia uchaguzi wa huu mwaka na 2017 kulibadilika sana. Ni wiki ya mwisho tu ambapo kuliona majibiana tu hapa na pale. Lakini for the most part wanasiasa ukienda rallies, jinsi tumekuwa kwa hizo mikutano zao. Ukienda rallies zote wametuliza, ilikuwa wanaongea sera zao. Mimi nitafanya hii, mimi nitawapatia hii, mimi nitakufanyia hii. Na ukiangalia mobilization yao si ya misingi ya kijamii. Unaona, for example ukiangalia mirengo zote wana target jamii ya Kikuyu, si wako pande moja, wamegawana. Unaona, na hata hizo jamii zingine. So hiyo imesaidia nchi yetu. So ukiangalia kujibu, ukiangalia ya kwanza tuliongea na wanasiasa background, kwambia tafadhali jitahadhari. Ndio maana ukiangalia wote wameshukisha hapa. Of course kulikuwa na moja hapa na pale, na kuna pale kulikuwa shida, tukawashika. Kuna kesi 2-3 ziko kotini sasa hivi. Kuna moja aliachiliwa, mheshimiwa Luturi yake ilikuwa dismissed kwa kotini, tumereapply. Lakini vile tulisema publicly, ambapo koti ya juu imetupatia 5 courts, ilipatia koti 5 nchi yetu za hate speech. Walijua kwamba this time si kama last time. Unajua wanajua leo ni cheche, ni kuchoche, nilete ugomvi. Najua mimi kesi yangu ni miaka 5, hata utasahau nilisema nini. Unaona, sawa, walijua. So kumekuwa na tahadhari. Na ni ngumu kusema kweli kesi moja tushike mtu leo alafu imalizike. Ndio maana so hizi 5 courts azijasikiza kesi yote, kwa sababu wanasiasa wametuliza. Ni wiki ya mwisho tuliona kwamba kujibiana kwa wale wakubwa. Lakini kulikuwa na ule wakati ambapo wanasiasa walitumia majina fulani hivi hadi mkatoa ile ripoti ya majina ambayo hayafai kutumika. Kama mheshimiwa Linturi, yes. Jamani, huyo si alishikwa, atukesi tukampeleka, lakini mahakama ikasema mheshimiwa ana kesi ya kujibu. Kwa hivyo kwa njia nyingine unasema kwamba kuna kidogo pale kwa mahakama kuna hitaji, si ndio maana sasa tulikaa nao, establish kitu inaitwa special task multi-agency task force. Kwa sababu ukiangalia act, unajua dunia mzima kuna nchi 2 pekee yake ina sheria ya hate speech. Dunia mzima hate speech ni kitu ngumu sana convict, ni ngumu sana dunia mzima. Karibu nchi 200 ni ya Kenya ilikuwa ya kwanza dunia mzima. So threshold ya hate speech inakuwa juu sana. Hata wakaa chini na mahakama na DPP, kwa sababu kuprosecute evidence na kupeleka kotini, unajua wanatreat kama kesi ya kawaida. So tukasema tukue na special task force ndio waelewe act yetu. Ndio sasa ikikuja kwao waseme yenyewe isi kesi ya kawaida, wachiniangalia evidence kidogo, kwa sababu threshold ya prove speech inakuwa juu sana. Hapo inakuwa shida, lakini sasa tumekubaliana na next time at least kutakuwa na improvement. Yes. Mara mingi wa Kenya saa zingine wanakuwa na tashwishwi na kana kwamba mnafanya kazi au la. Yes. Na labda matarajio yao ni kwamba ni siku gani itawahi kuja kwamba kuna wale ambao tunaita kwa kimombo big fish. Yes. Tumpate kwamba alinena hili jambo na akapelekwa kotini na akachukuliwa hatua. Vile vile hata kwa mambo ya kupigana na ufisadi. Sijui NCIC kama tutatarajia wakati kama huu utafika. Kwanza wale wengi watu tumeshika ni hao big fish, ni wanasiasa. Tumeshika tulikuwa na kesi ya Lunturi, tumesema tulikuwa na kesi na Olekina, although yaliomba msamaha. Tulikuwa na kesi ya mheshimiwa Sudi, tulikuwa na kesi ya mheshimiwa Jaldesa, mheshimiwa Samal. Hao wote ni waheshimiwa wote. Lakini utakubaliana na mimi kwamba hakuna hata ile moja kwamba imeenda hadi ikakamilika pale tukaona mtu amechukuliwa hatua. Nakubali na yeye, kwa sababu ile nguvu sheria imetupatia na katiba inatupatia ni upelelezi, ni kushika na upelelezi. Prosecution ni DPP, kusikiza mahakama ni kotini. Sasa independence ile pia sasa unajua mungependa muongezewe hizo nguvu. Hapana, ya prosecution hapana. Kwa sababu it's very important. Unajua hakuna kitu mbaya kama
vitengo za serikali conspire against you, hautakuwa na nguvu kama mwananchi. Iko vizuri ujue kwamba ni fair. Sisi zote ni serikali, mahakama ni serikali, mimi ni serikali, DP ni serikali. Kwa hivyo tukiconspire tuseme huyu tumnyoroshe, una chance gani? Lakini katiba inakupatia fair hearing. You're innocent till proven guilty. Unaona? Kwa hivyo mimi lazima nifanye upelelezi. Nikikushika leo nafanya upelelezi. Nitapatia DPP. Na yeye ako na uhuru ya kufanya kazi. Ataniambia commissioner, hapa hakuna evidence. Ama atasema okay, huyu tutamshtaki. Ana hiyo uhuru. Na akipenda mahakama ataambia okay, hawa hamna hapa hajadifurahisha. Hiyo ndio sasa wewe kama mwananchi ujue kwamba una haki ya ukweli katika nchi ya Kenya. So tukipenda ikae tu hivyo. Lakini tukipenda kusema tukisaidiwa ni amendment ya act yetu ipatie nguvu zaidi, lakini si tukue ati prosecution. Ukisema hivyo bwana commissioner, uone kana kwamba ile msemo ambao huwa ikiendelea kule nje ya kimombo kwamba NCIC is a toothless dog itaendelea tu kubaki. Lakini kazi yetu si kubwaka. Kazi yetu si sheria, si polisi. Kazi yetu ni watu wa amani. Sisi ni njiwa ndio amani. Ukiangalia nje, si nje iko na amani. So kazi yetu ni kuleta amani, kupatanisha watu, kuleta utangamano katika jamii. Ukiangalia pale kuna vurugu nchi yetu, pale kuna conflict imekuwa hapo, tumepatanisha jamii. So kazi yetu ni amani, si kubwaka kama umbwa. Hii ni kazi ya polisi sasa. Unaona, sisi yetu ni kupatanisha jamii, na ukiangalia Kenya mzima tumekuwa na amani. Tumefanya kazi yetu. Kuna idadi labda unaweza taja ya zile kesi ambazo mmekuwa nazo ama wale watu ambao wameshikwa labda kwa kipindi cha kitu kama mwaka mmoja hivi ama miaka miwili hivi? Tuna kesi 441 kotini sasa. Na ni ngapi zimefika kiwango gani? Mingi bado ziko in the process, hearings ziko hearing, adjournment kila siku di hearing kwa ujumla. So kuna zile special kama tuseme 183 ni our bloggers. Hapo leo chache siku zinakuanga online. Hata siku kwa rallies. Ndio maana wanasema siku za matuliza. Sio wanatumianga bloggers kuchocha watu. Wao kuleta ugomvi. So pia wako 83, lakini wengi tu ni watu wanafanya maneno ambao huko chini hawasikii. Lakini sisi kuna nguvu ya kusikia kila watu. Unajua huja alisema 1 2 3. Lakini yes, focus yetu unajua rafiki tuko na 17 mandates kwa sheria. 17 katika NCIC. Hiyo ni moja tu ya kati 17. Unaona tuna kazi mingi sana. Tunashawishi serikali mambo ya utangamano, tuna audit serikali idara zote za serikali ku make sure kwamba jamii zote za Kenya ziko represented vizuri katika idara zote za serikali. Na hilo jambo limeafikiwa? Iko tulikuwa tunangoja uchaguzi ishe nitoe report. Watu karibu tu release alafu watu wangesema tunaonewa. Tunangoja uchaguzi ishe. Lakini kwa msimamo wako ama kwa maoni yako unaona kama kwamba kulingana na siasa za Kenya unaona kama hilo jambo litawahi afikiwa ama tutahitaji kubadilisha sheria, kwa mfano kama ilivyokuwa inapendekezwa katika mswada wa BBI? Unajua tukiangalia siasa sahihi, tuseme tu ukweli. Na mimi nasema ukweli. Tumesonga mbele. Ukiangalia pande zote, kama ni Kenya Kwanza, kama ni Azimio, mobilization si katika misingi ya kijamii. Ni maswala wanauza sera zao. Wewe chagua ule unampigia kwa sababu sera zao. Unaona? So ya kwanza tumesonga, tukiona pale tuko sahihi. Tumesonga mbele. Ukiangalia ile issue BBI ilikuwa na address vitu kama issue karibu 8. Na si kila kitu inahitaji sheria kufix. Sisi wenyewe kukubaliana kwamba Wakenya, mimi ni Mkenya kwanza. Unaona? Ni sio Wakenya kukubaliana mimi ni mzalendo kwanza. Unaona? Si mimi si kabila fulani. Jina yangu tu ya kujitambulisha. Si kukwambia mimi ni kabila fulani. Unaona? Wewe ni Mkenya, mimi ni Mkenya. Regardless ile kabila mimi natoka au unatoka. Tukiamua sheria hizo kusaidia, hata ukichukua na sheria iseme leo tuache ukabila, haitatusaidia. Unaona? Ni sisi kama Wakenya tukaamua wale wanania viti leo ni wanasiasa wanne katika urais. Wote ni Wakenya. Ule atashinda ni Mkenya regardless, hata kama ni mtu wako si mtu wako, ni Mkenya. Tukubaliane tu hivyo. Tu nchi isonge mbele. Asante sana. Tutatarajia kwamba Wakenya wataifikia hicho kiwango. Wanafika pole. Ukiangalia unaona watafika. Ukiangalia leo sahihi. Wale wanagambia wenyewe wadhifa.
tumesonga mbele, hakuna movement ya kabila vile. Na next round itakuwa hata hivyo better. Mimi naona tunashukuru sana. Yes. Asante sana kwa muda wako na kuzungumza pamoja na watazamaji wetu wa Kameme TV. Nashukuru sana kwa na mimi. Asante sana. Yes. Tutazidi tukizungumza tukiangalia ni namna gani NCIC inafanya kazi like tucokereria ruthiomine ruria tukimenyerete mwiroreri wa Kameme TV. Nĩ ngatho mũno ũcio etagwo Danvas Makori, niwe ũmwe wa amemba thĩinĩ wa kamĩtĩ ya NCIC akĩgeria gũtarĩria wĩra ũrĩa NCIC ĩkoretwo ĩkĩruta kuma rĩrĩa yakĩũmbirwo, na nĩ agĩkorwo akĩgweta maũndũ matiganĩte hau makĩgemainie na ũrĩa mamwe ma maũndũ marĩa magĩkinyanĩirie. Kwa ihinda rĩrĩ mĩhang'o ya ũtari wa Kura no ĩragĩthiĩ na mbere iceceni-inĩ citiganĩte, na ihinda rĩothe kuma rĩu gũkũ thĩinĩ wa cikaro cia Bomas nĩ tũgũkorwo tũkĩamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ kamishna kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC. Nĩ magũkorwo magĩtwĩra mĩhang'o ĩno ĩkinyĩte kũ, nĩ maũndũ marĩkũ mangĩ makĩyumĩrĩtie gũkinyanagia na rĩu, kana hihi gũkĩrĩ na ũndũ mũgeni ũkĩyumĩrĩtie ihinda rĩothe kumanagia na rĩu. No kwa ihinda rĩrĩ reke ngorwo ngĩkũririkania atĩ mĩhang'o ĩno ya ũtari wa Kura no ĩragĩthiĩ na mbere, na ĩragĩthiĩ na mbere kũndũ gũtiganĩte kũrĩa andĩki aitũ a mohoro makĩambĩte hema nĩguo makorwo magĩkũrehera na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe o rĩrĩa maumĩrĩra makĩanĩrĩrwo, na ithuĩ gũkũ tũgakĩrũmanĩra na maumĩrĩra ma gĩturwa kĩa president kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru. Tũrĩ na mwandĩki witũ wa Ng'ombe wa Maina ũrĩa ũrarũmanĩra na ũtari wa Kura kũrĩa Nakuru West, kũndũ gũgwĩtwo Moi Secondary polling station, nĩkuo ararũmanĩra na mohoro macio. Nĩ agũkorwo agĩtũmenyithia nĩ atĩa gwagĩkorwo gũkĩhanĩka mwena ũcio. Reke ngorwo ngĩkũririkania hanini ũhoro wĩgiĩ mathabu marĩa tũrakĩarĩrĩria ũhoro wamo mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩtanya hihi IEBC no ĩgũgĩkorwo ĩgĩtũhe mathabu maihũru ma nĩ atĩa bũrũri ũgĩikirie kura. Tũrĩ na aikia a kura milioni 22 arĩa magĩtanyĩtwo kana arĩa magũgĩtanyĩtwo gũkorwo makĩyumĩria na gũkinyĩria ithaa-inĩ rĩa thaa 11. IEBC yugire atĩ nĩ kĩndũ kĩa gĩcunjĩ kĩa 56 kĩa acio magũkoretwo meyumĩrĩtio, na gũtuĩka mĩhang'o ĩno ĩgũthiĩ na mbere. Na ona ihinda rĩrĩ ngwĩciria gũkĩrĩ na mĩena na mĩena kũrĩa mĩhang'o ĩragĩthiĩ na mbere. Gwa kahinda kau nĩ kĩndũ andũ ta milioni 12 ũguo mekwĩyumĩrĩtie, IEBC ĩgĩtanya atĩ hihi nĩ andũ ta gĩcunjĩ kĩa 60 kĩa ithabu rĩrĩ magũkorwo makĩyumĩria gũkinyĩria ithaa rĩu rĩa gũkĩhinga ceceni cia Uikia wa Kura. Harĩ ithabu rĩrĩ nĩ hakĩrĩ na gĩcunjĩ gĩa atumia kana gĩa arũme arĩa mareyandĩkithĩtie ta aikia a kura mararĩ gĩcunjĩ kĩa 49.12, na gĩcunjĩ gĩa atumia kĩrarĩ 58.8 arĩa marakĩyandĩkithĩtie ta aikia a kura. Na no tũgũgĩkorwo tũgĩeterera kuona nĩ atĩa hihi okorwo nĩ ta atumia makĩyumĩririe gũkĩringithanio na atĩ nĩ kũrageretie gũkinyĩrwo mũno ũhoro wĩgiĩ atumia gũkorwo rĩngĩ ona makĩnyita atumia aruna ao mbaru nĩguo magĩkorwo makĩrĩ ũtongoria-inĩ. Ririkana atĩ ndereti ĩno ĩgiĩ atumia nĩ ĩrakoretwo ĩkĩhũrwo mũno, na nĩ ũkũmenya atĩ ona kũrĩa thĩinĩ wa cikaro cia mbunge nĩ kũragĩkoretwo kwĩna ndereti ĩrĩa ngwĩciria yagũire o kĩndũ maita makinya matatũ ya kũgeria kũrehe ũigananu gatagatĩ ka arũme na atumia hoka nĩ ũtongoria. Na ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa ũkoragwo thĩinĩ wa gatiba na atĩ no nginya ũkĩhingio, na koguo kũgeria kũrehe atumia aingĩ thĩinĩ wa ũtongoria no njĩra ĩmwe ya kũgeria gũkinyanĩria ũndũ ũcio. Na koguo nĩ kũrakĩrĩ na rĩtana rĩu na njĩra nene mũno ya atĩ atumia makorwo makĩyumĩria nĩguo kũnyita atumia aruna ao mbaru. Nĩ tũgũgĩkorwo tũkĩona namba ũrĩa cigũka, kana hihi nĩ cigũkorwo cikĩrĩ na kuonania mbica ya kana rĩngĩ atumia nĩ marakĩyumĩria. Rikana gĩcunjĩ gĩa atumia nĩ kĩnene haha, na nĩ kũragĩtuĩkaga atĩ atumia mangĩkĩyumĩria wega hihi ona no magĩkorwo na ũmwe wao akĩingĩra arĩ ta ũmwe wa atongoria harĩa gĩturwa-inĩ kĩa harĩa igũrũ. No tũkĩrĩ na ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ nĩ marakĩyandĩkithĩtie na gĩcunjĩ kĩa 39.4,
na nĩ kwarĩ na wagagu rĩrĩa kwĩrĩgĩte gũkorwo kwĩna mĩhang'o ya kwandĩkithia aikia a kura. Mĩhang'o ĩyo yokire maita merĩ, kwaheanirwo ihinda rĩu maita merĩ, na mbeũ njĩthĩ magĩkorwo makĩthing'ĩrĩrio na njĩra nene mũno makorwo makĩyandĩkithia ta aikia a kura nĩguo magagĩkorwo makĩoya mweke ũcio wa gwĩthurana. Aingĩ ao nĩ arĩa hihi marakĩendaga kana mangĩrathire gũikia kura kwa rita rĩa mbere, na nĩ gwakĩonekanire ta gũtakĩrĩ na kwĩyumĩria kũnene. Hau naho no tũgũgĩkorwo tũkĩmũrĩka na nĩ tũgũkĩona nĩ atĩa mbeũ njĩthĩ nao marakĩnyitĩra itemi thĩinĩ wa gĩthurano gĩkĩ, kana nĩ marakĩhũthĩrire gĩcunjĩ gĩkĩ kĩao kĩrĩa nĩ 39% harĩ igana gũgĩkorwo magĩgĩtua itua rĩa no ũgũgĩtuĩka hihi mũtongoria wa gĩkĩro gĩkĩ kana gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Gũkĩrĩ na maũndũ maingĩ marĩa tũgũgĩthiĩ na mbere na kũrũmanĩra namo mwĩroreri wa Kameme TV, na nĩ tũgũgĩtigĩrĩra atĩ nĩ tũrageria gũgũthathaũrĩra, nĩ tũkũgeria kwaranĩria na ataaramu a maũndũ ma kĩũteti nĩguo magerie gũthathaũra namba ici na gũtwĩra nĩ atĩa rĩu tũgũkorwo tũgĩeterera ihinda-inĩ rĩa kĩndũ ta thikũ ĩmwe kana thikũ igĩrĩ, thikũ ithatũ ũguo. Na ririkana mũthenya wa rũciũ no gũgagĩkorwo kũrĩ na imwe cia ceceni kana mamwe ma matũra marĩa magagĩkorwo magĩcokera gũikia kura, na kura icio kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa neanirwo nĩ IEBC maugire atĩ gũkorwo kana kura icio nĩ cigakorwo cia president nĩ cigakorwo cikĩũmbũkio na ndege nĩguo cikorwo cikĩrehwo kana maumĩrĩra makorwo makĩrehwo nginyagia gũkũ ceceni-inĩ ĩno nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ na wagagu o wothe kana gũtirĩ kura yatigwo nja na nĩ ibatiĩ nĩ gũkorwo ĩgĩtarwo. Tũkwamba gũikĩrio oro hanini mwĩroreri wa Kameme TV, nĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũkũmenyithia maingĩ marĩa marahanĩka megemainie na maumĩrĩra ma gĩthurano kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndũgacenjie mũtambo. Kameme TV.